moja mngono wa meno au jielewi utokani kwa shida sana. Hapo unataka niwaambie wa kusalimia wewe salamu zao. Wakubwa sio hivyo, wakubwa sikusema kitu. Salamu zao utaweza. Wakubwa wewe unaongeaga sana wewe. Wewe mbutita wewe. Wewe kijana wewe ni mdogo sana. Usiwaambie unajua ni ndugu yangu. Unasema wewe. Tulikuwa tunacheza.